Wapelelezi kutoka makao makuu ya DCI wanachunguza kima cha shilingi bilioni 12.5 kinachodaiwa kupitia katika akaunti za kibinafsi za mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Wapelelezi wakichunguza kampuni 22 zinazodaiwa kuhusishwa na mbunge huyo. Rigathi anadaiwa kutumia ushawishi wake kupata zabuni katika serikali za kaunti na serikali kuu kinyume cha sheria na kufaidi mamilioni ya pesa kwenye kandarasi zilizotekelezwa visivyo. Maafisa wa upelelezi walizuru kaunti 5 anazodaiwa kupata kandarasi haswa ya ununuzi wa vifaa vya matibabu. Katika kaunti ya Kwale anadaiwa kupokea kima cha shilingi milioni 10 ili kununua kifaa cha kuchomea taka. Katika kaunti ya Bungoma, Rigathi anadaiwa kupata kandarasi ya ununuzi wa vifaa vya matibabu ya milioni 123. Katika kaunti ya Nyeri, mbunge huyo anadaiwa kufanya ununuzi wa vifaa 10 vya matibabu ya figo vyenye thamani ya shilingi milioni 27. Katika kaunti ya Kisii, anadaiwa kulipwa kima cha shilingi milioni 52 kwa ununuzi wa vifaa vya matibabu pamoja na kandarasi nyingine ya ambulensi. Pesa hizo zililipwa kampuni zinazomilikiwa na wasusi wawili jijini Nairobi na mwanamume mmoja aliyewahi kuhudumu kama wakala wa kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu na sasa ni msaidizi wa Rigathi. Wapelelezi pia waliwahoji watu wapatao 102 wakiwemo seneta wa Laikipia John Diritu anayedaiwa kupokea kima cha shilingi milioni 1.9 kutoka kwa Rigathi, aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri akipokea kima cha shilingi milioni 5.8. Seneta wa Meru Mithika Linturi naye anadaiwa kupokea kima cha shilingi milioni 1.3 na Erastus Karanja mwakilishi wa wadi anadaiwa kufaidika pakubwa kwa kupokea kima cha shilingi milioni 11 miongoni mwa wengine. It is something that is witch hunt. It is a scheme that is meant to intimidate me and harass me because of my political stand. Wapelelezi wanatarajiwa kumfungulia mashtaka ya ufisadi baada ya kumwita na kumhoji. Hassan Mugambi, Nipashe Weekendi.